Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Ramadhani 21 kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa, usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa, tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani. Lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni tathmini migogoro ya ardhi nchini yaja. Ataka wizara mbili mwanasheria mkuu wafanyie kazi mambo matatu. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. TPA yatoa sababu kusitisha ada miundombinu ya bandari. Habari katika ukurasa wa 3. Msajili abibana vyama fomu gharama za uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 8. Bilioni 2.6 REA zaingiza kilowati 260 gridi ya taifa Makete. Habari katika ukurasa wa pili. Wizara yahadharisha ongezeko la wanene. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Nchimbi ataka Tanzania iwe mfano uhifadhi wa mazingira. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mamia wa muaga Mharili Makaranga wa mwagia sifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Profesa Mahalu kuagwa kuzikwa da Jumamosi. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yahimiza PPP miradi ya kimkakati. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania ng'ara mvuto uwekezaji madini. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sababu ada bandari kupaa kuhairishwa. Mamlaka ya bandari yasitisha kuanza utozaji ada mpya hadi Julai mosi, yataja sababu ikisisitiza umuhimu wa mapato hayo kwa maendeleo ya bandari nchini. Habari katika ukurasa wa 4, nukuu ikisema, baada ya ujenzi wa magati haya tutakuwa na eneo la kutosha la kuhifadhi mizigo. Gharama za kuchelewesha kuchukua mizigo zitaondoka, hivyo watumiaji wa bandari watapata nafuu kwa namna nyingine, huku huduma za bandari zikiboreshwa. Ni Plasdus Mbosa. Jinsi ya kulinda figo zako, vijana hatarini zaidi. Kesho ni siku ya figo duniani ambayo wataalamu wanaeleza mbinu mbalimbali zinazomwezesha mtu kulinda afya ya figo zake, huku wakionya mtindo wa maisha, hasa vijana wanaojihusisha na matumizi makubwa ya soda, vinywaji vya kuongeza nguvu na vinywaji vikali. Unywaji wa maji nao unatajwa kuongeza hatari ya. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. 3342 idadi ya wagonjwa wanaosafishwa damu 2026. 1017 idadi ya wagonjwa wanaosafishwa damu 2019. Lakini zipo habari picha zikionyesha level mbalimbali ya figo. Mnyukano vigogo CCM Moshi mjini wachukua sura mpya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Rostam mmiliki mpya NMG. Habari katika ukurasa wa 2. Ujumbe wa UN watu wa kusikiliza ya Oktoba 29 wadau wagawanyika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Baba alalama pacha wake alivyopotea Mwigulu awaka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Lukiza Autism Foundation ikishirikiana na Wizara ya Afya inakuletea msimu wa 5 wa mbio pendwa jumuishi, mbio ya usonji Run for Autism Tanzania Half Marathon itakayofanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 4
mwaka 2026 Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Malengo ya mbio hii ni kuadhimisha siku ya kuelimisha jamii kuhusu hali ya usonji duniani, kuhimiza mtindo bora wa maisha wa kufanya mazoezi, kuwashawishi wanafamilia wote wenye wanafamilia wenye usonji au ulemavu mwingine kutofungia ndani, wakutanisha na wadau mbalimbali wa usonji kwa lengo la kujuana, kufurahi pamoja na kuongelea haki na mahitaji ya watu wenye usonji na hali nyingine. Fedha zitakazopatikana zitaendeleza utekelezaji wa mradi wa ustawi wa kila mtoto, viashiria vya usonji. Gharama za usajili ni shilingi 35,000 tu. Kujisajili sasa, ingia kwenye tovuti ya www.runforautismmarathon.co.tz au piga simu namba 0783639335. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafuriko yatikisa Mwanza, 4 waokolewa Mkoyuni, wengine wajoko kwa kupanda juu ya paa, simu za kuomba msaada za miminika, zimamoto yasababisha uharibifu mkubwa wa mali. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yaendelea kuimarisha jitihada za kufikisha nishati vijijini. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Nchimbi atoa mwelekeo kwa mawaziri wa 4. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Msajili ataka taarifa za gharama za uchaguzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Migiro afunguka mafunzo ya uongozi utawala bora. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Mbunge Ukonga awajengea soko wa machinga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Iran yaishambulia Israel kufuatia uteuzi wa Ayatollah Sayyid. Habari katika ukurasa wa 19. Siku ya wanawake na mchango wao katika elimu, afya, siasa. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele lenyewe limeandika kunguru tishio, bilioni 18 kutumika kuangamiza, waliletwa wachache kama zawadi, sasa wako milioni 1.7 wageuka shida shambani, mifugo majumbani, watalii walia chakula chao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Waziri Suleiman Masudi nukuu yake ikisema kunguru wana tabia ya kubeba vitu vyenye uchafu au vimelea na wakati mwingine hata vitu vyenye moto. Hali hii inaweza kusababisha majanga ya moto au kusambaza maradhi katika maeneo ya makazi. Sekta ya utalii pia inaathirika na kuwapo idadi kubwa ya kunguru hao, hasa katika maeneo ya hoteli na fukwe zinazotembelewa na watalii. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Mvua kubwa, mafuriko kila kona Mwanza. Habari katika ukurasa wa 17. Habari picha ikionyesha baadhi ya majengo na miundombinu vikiwa vimezingirwa na mafuriko katika eneo la Mkoyuni jijini Mwanza baada ya mvua kubwa kunyesha hapo jana. Ripoti maalum, ukatili fujo za dunia vyadhuru watoto. Mwaka 1975 nguli wa fasihi ya Kiswahili Profesa Euphrase Kazilahabi aliandika riwaya yake maarufu ya Dunia Uwanja wa Fujo. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Mke amwagia mume petroli ya mchoma moto. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. CCM yatoa kauli rasmi wa bunge na madiwani wanaoshtakiwa kortini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17 na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tunatazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye limeandika uraisi waizidi nguvu CCM, baadhi ya mawaziri hawali Eid al-Fitri wala Pasaka. Habari katika ukurasa wa 2. Rushwa ya mamea wenye viti yashitua. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mwanamke amchoma moto mumewe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Shinyanga, mwanamke anayefahamika kwa jina la Mwajuma Shaban anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Shinyanga kwa tuhuma za kumwagia mafuta ya petrol na kumchoma moto mume wake David Mollis. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Wanaume kunyonya matiti hakuna athari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. DC Mpogolo acharuka amwita mwekezaji aliyemliza kikongwe. Habari katika ukurasa wa 3. Gesi asilia ya komboa wanawake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika migogoro ya ardhi mfupa mgumu, wingi wa kero washtua Dr. Mwigulu awatisha zigo mawaziri, mwanasheria mkuu wa serikali amtaka Dede kumlipa bibi kibunda cha mamilioni baada ya kusotea fidia ya ardhi yake. Habari katika ukurasa wa 2. Maafa ya mvua TMA yafunguka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9.
habari picha ikionyesha wananchi wakiokolewa na kikosi cha dharura cha uokoaji cha mgodi wa Barrick North Mara katika kijiji cha Matongo wilayani Tarime mkoani Mara. Gazeti hili limeandika baba dai mbele ya waziri mkuu kuibiwa pacha wake, habari katika ukurasa wa pili. Kihongosi, watoto wasidekezwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5, na ikisema malezi kwa watoto yawe ni kipaumbele, tuache kudekeza watoto wetu, hatuwasaidii, tunawaharibu. Mimi ni muumini wa haki za binadamu, kuthamini watu. Wakati tunasoma viboko tulikuwa tunachapwa tukiwa tumeshika masikio, ukirudi nyumbani unakaa kimya. Wizara sekta ya mazingira zishirikiane. Dr. Nchimbi. Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi ametoa wito kwa wizara zinazohusika na sekta ya mazingira kushirikiana, habari katika ukurasa wa 3. Rostam mmiliki mpya Nation Media Group, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Tuzo Rais Dr. Samia ilivyoibua shangwe siku ya wanawake duniani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu, usijali. Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts ya aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Job mambo magumu, Pacome fresh aiwahi Azam FC kwa Mkapa. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti pia limeandika ni mtego, Beka badili mbinu, Aucho aongeza mzuka Singida Black Stars. 5 tofauti inayozitenganisha Simba na Singida katika msimamo wa ligi kuu bara. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Mchezo huo wa Singida Black Stars dhidi ya Simba utapigwa saa 10 kamili jioni hii leo Singida. Gazeti hili limeandika Chido msusi msomi aliyetoboa kutokana na mitandao ya kijamii, habari katika ukurasa wa pili. Kisa kuachika, Jelo ataka kujiua, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Utata pambano la Yoske Vereven. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili kiandika Champions League leo ni Madrid dhidi ya Manchester City, PSG dhidi ya Chelsea, bado dhidi ya Sporting CP, Leverkusen dhidi ya Arsenal. Michezo yote itapigwa saa 5 kamili usiku. TPL leo Jumatano ni Dodoma Jiji dhidi ya Azam, mchezo unapigwa saa 1 na dakika 15 usiku Jamhuri. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi magazeti ya habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo lenye limeandika Simba Azam na Mungo kibaruani ugenini leo. Arusha wako tayari kwa AFCON 2027. Kagoma Deruk wanaogesha Simba, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Man City kuikabili Liverpool. Arsenal yapewa kibonde fei, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Rais Samia amfikia Bichuka, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa Toka Zamani TV.